watu waajipike morally kama hii maneno ya fertilizer. Ni kwa nini mtu afanye hivyo? Ni kwa nini mtu aende atengeneze fertilizer apate pesa na wakulima waumie na mapato ya mafuno ya kitaifa yafungue? Nyinyi wenyewe mnajua kwamba idea ya mheshimiwa rais ya ku subsidize fertilizer was a genius idea. Unga ulikuwa shilingi 220, saizi uko shilingi 75. Lakini mwaka wa kwanza tumefanya vizuri, mwaka wa pili shetani ameingia katikati kupitia watu kadhaa, na sisi tunaomba tu waondoke ili hii mvua iweze kufaidi mwananchi wa chini.